A family in the Kariobangi area of Nairobi is engulfed in distress. This follows the disappearance of their son. Seth Reuben Okoth, a KCSE candidate, was last seen on Sunday night in the Lucky Summer area. That's right. His sudden disappearance has left his family deeply worried. And as our very own Ben Kirui reports, another family in Machakos County is mourning the loss of their son, 17-year-old Abel Mwendwa, a KCSE student at Katelembo Centre of Excellence, who drowned while swimming at a dam near the school. As thousands of KCSE candidates across the country continue with their examinations, which began last week, a family in Machakos County has been plunged into mourning after their son tragically drowned while swimming in a dam near his school. 17-year-old Abel Mwendwa, a candidate at Katelembo Centre of Excellence, was returning home when the incident occurred. Niligua wanza kufika kuangalia kijana. Azikuaribu wakati nilingia wa maji on the spot. Ajenye nilifanya nilifika nikaona kijana ana nguo. Sasa na yeye ni kijana mnono. Sasa nikajaribu kumshika nikaona ile kung'ang'ana naye. Kitambo nitoke kamba iletwe. Akazama kwa maji. On Sunday, angry parents stormed the school to demand for answers from the management. Nikaweza kujaribu kumuuliza nini ilihappen shule. Mwalimu mwenye alikuwa on duty. Nikajaribu kumuuliza nini litokea pale shule. Akaniambia yeye ana ruhusa ya kunieleza haswa kilicho happen kwa sababu yeye kama ni watoto kufukuzwa alikuwa ameachiwa list. Kwa hivyo yeye alifuata maagizo ya mwalimu mkuu. Tumekuja kujua mtoto wetu alifanya nini kwa sababu jana ndio nilifikiwa simu saa 9 hapo saa 8 na nusu saa 9. Alafu wakati nilifikiwa simu na dadangu nikatoka nyumbani. Nikakuja mpaka hapa Machako. Nikakuja kabla sijapika hapa shuleni. Nikapigiwa simu na huyo dadangu akaniambia nikuje moto nzima wameshatoka mahali mtoto alikuwa ameambiwa ameingia kwa maji. Police in Machako are investigating claims that Abel was sent home to collect school fees, a claim denied by the school principal. Mimi nilipigiwa simu na mtoto wangu Abel Mwendwa akaniambia kwamba ametumwa school fees. Cha kumuuliza nilimuuliza mbona mwalimu mkuu hajaweza kunipigia simu communicate kama mnaenda nyumbani. Akaniambia mama hapo sijui itabidi umpigie simu. Meanwhile in Nairobi's Lucky Summer area, another family is in distress after their son Seth Reuben Okoth, a Form 4 candidate at Our Lady of Fatima in Kariobangi, went missing a week ago. Seth was last seen at home on Sunday. So on Monday morning when we woke up, we couldn't find him. Seth was on Sunday last week when he was sitting down here in the sitting room and he was having a meeting with his friends. We are Seventh-day Adventists. So he was just having the meeting as usual. Then I left for the bedroom to sleep. So the next morning, waking up, I found the door locked. If he had the exam and he decided to go into hiding, something like that, I'd just tell him, if he's having some worries, if he cannot reach any of my parents or my siblings or anyone, can he just try to reach to me? The family alongside the school community is now appealing to anyone with information about Seth's whereabouts to come forward. Ben Kirui, Citizen TV, Nairobi.